Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Jumapili ya tano ya mwaka C wa kanisa. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Isaya sura ya sita mstari wa kwanza mpaka wa pili a na mstari wa tatu mpaka wa nane. Somo la pili linatoka katika waraka wa mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 11. Na somo la injili linatoka injili ya Luka sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 11. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 6, tunaona jinsi nabii Isaya anavyoitwa na Mwenyezi Mungu ili akatangaze neno lake. Na unajua manabii walikuwa ni watu ambao wanaitwa na Mungu na wanaenda kutekeleza utume wao kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, wanasema na kutenda kadiri ya maongozi ya Mungu. Lakini wito huo, kabla ya kutumwa sasa, kuna matukio yanajionyesha pale. Nabii Isaya anapata maono, anamwona Bwana amekaa katika kiti cha enzi kicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake huyo Mwenyezi Mungu limeijaza hekalu, na juu yake wamesimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na wao wote waliimba, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na pana naona ile nyumba nzima imejaa moshi, na nabii Isaya sasa anasema kwamba mimi nimepotea kwa sababu mimi ni mchafu kama watu naoishi nao walivyo wachafu. Lakini anasema kwamba mmoja wa malaika hao akachukua makoleo toka juu ya madhabahu, akamgusa kinywa chake kwa kali nalo waka, na huyo malaika akasema, tazama, hili limekugusa midomo yako na uovu wako wote umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Na hapo nabii Isaya akasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani aende, naye nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Na nabii Isaya anasema, mimi hapa, nitume mimi. Unaona nabii Isaya anavyoitwa na Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza tunachokiona na tunachojifunza kutoka katika somo hili, cha kwanza kabisa ni kule kuona kwamba hastahili nabii Isaya, kwa sababu yeye ni mdhambi, anaitwa na Mwenyezi Mungu, anaona hastahili kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, hana mastahili mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu kwa yule malaika kumugusa midomo yake, akamsafisha, akamsamehe dhambi zake, na kisha hapo ndiye akasema kwamba sasa na kutuma. Na Yohana alipoulizwa, Isaya alipoulizwa ni mtume nani aende, akasema mimi mwenyewe nitume mimi hapa. Ndugu zangu, inatufundisha nini sisi wa Kristo? Inatufundisha kwamba tunaitwa wote na Mwenyezi Mungu kufanya kazi yake japo hatustahili. Tunaitwa, lakini si kwamba tuko safi pengine mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika sala ya Ekaristi ya pili, mapadre wanayosali, kuna maneno yanasema kwamba tunakushukuru e Mungu kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako kukutumikia. Padre pale anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndiye anamstahilisha, si kwamba padre mwenyewe ana mastahili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na sisi daima tuwe tayari katika maisha yetu. Usije ukasema labda mimi ni mdhambi, au labda mimi ni mtoto, au labda mimi sina sauti ya kuimba,
au labda mimi nitawezaje kwenda kwa watu au labda wananizidi umri, wananizidi uwezo kisomo na kadhalika. Hapana. Mungu anapokuita na kutaka ufanye kazi yake, yeye anajua ni kwa kiasi gani atakuwezesha na utafanya kazi yake. Kumbe daima jione kwamba Mungu amekuita, pengine ustahili, lakini yeye atakustahilisha ili kuweza kufanya kazi yake kama tulivyoona kwa nabii Isaya. Wapendwa ndugu zangu, hebu tuone somo la injili ambalo tumesoma natoka Luka sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 11, ambayo ningekuomba upate muda usome. Katika somo hili kwa ufupi ni kwamba Yesu yupo kando ya ziwa Genezareti, ameviona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa lakini havina wavuvi, wametoka na wanaosha nyavu zao. Kumbe akaingia kwenye chombo cha Simoni Petro, kikasogezwa kwenye maji na akaanza kuhubiri neno la Mungu. Na alipomaliza kufanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu, akamwambia Simoni Petro kwamba tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Na Simoni akatoa jibu hili: Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu zetu. Na walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao mpaka zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, na kwamba vyombo hivyo mpaka vilitaka kuzama kwa sababu ya wingi wa samaki. Na Petro alifanya nini? Alipoona hayo, muujiza huo, Simoni Petro alianguka magotini pa Yesu na akamwambia Yesu hivi: ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Maana alishikwa na ushangao mkubwa na wale aliyokuwa nao wana wa Zebedayo, Yohane na Yakobo. Na Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa unavua wavuvi wa watu. Na hao mitume sasa, hao watu watatu, Petro, Yakobo na Yohane, walipokwisha kuviegesha vyombo vyao pwani, wakaacha vyote wakamfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Niendeleze na ile dhamira ya wito kama nabii Isaya alivyoitwa. Hapa unaona Yesu anawatendea ule muujiza wa kupata samaki wengi, lakini mwisho wa mwisho wanaacha yote wanamfuata Mwenyezi Mungu. Nabii Isaya aliitwa kwa namna yake, akaenda kwa niaba ya Mwenyezi Mungu kama nabii, na hawa mitume wanaitwa kupitia njia ya muujiza huu wa kupata samaki wengi, wanaitwa na Yesu na wanaacha yote wanaenda kumtumikia Mwenyezi Mungu, wanamfuata Yesu, wanakuwa wavuvi wa watu. Kumbe unaona kuna njia nyingi ambazo Mungu anatuita kuwa wafuasi wake, kuwa mitume wake, kutenda kazi yake Mungu. Na namna ulivyo, uwe mlei, uwe unafanya kazi fulani kama mwalimu, sio mwanasheria, kama mkulima, kama mfugaji, chukua kazi yote unayoifanya. Mungu anataka kutumie wewe kwa namna ulivyo, kwa kazi unayoitenda iliyo nzuri, kumtangaza Kristo. Kumbe mahali tulipo tumebatizwa na tunatuma tutekeleze ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa manabii wake na kwa mitume wake tunaotumwa. Lakini kitu kingine ambacho tunakiona kwenye somo hili la injili ambacho kimenigusa sana ni kule kuwa na imani na Bwana Yesu. Kile kitu ambacho tunakiona sisi wanadamu hakiwezekani katika maisha yetu, tunachokiona hakiwezekani, kwa Mungu kinawezekana. Kwa mtazamo wa kibinadamu, Petro alikuwa na uzoefu mkubwa sana wa kuvua samaki kuliko Yesu, kwa sababu Petro ndio ilikuwa kazi yake na alikuwa na wafanya kazi, alikuwa mzuri katika ujasiriamali wa kuvua samaki. Lakini anapoambiwa na Yesu, tuweka mpaka kilindini, maana yake weka nyavu zako mpaka kilindini, anajibu anasema, Bwana, usiku mzima tumefanya kazi hii, na unajua samaki wanakamatwa kimsingi usiku, wavuvi hawakamati samaki mchana, lakini hatukupata kitu, ila kwa neno lako, nina imani na neno lako ulilosema
na mimi na shusha nyavu. Na kweli wakapata samaki. Imani katika maisha yetu, imani kwa Yesu kwamba na uwezo wa kutenda kila kitu katika maisha, hata kile ambacho hakiwezekani, ni kitu cha msingi sana katika maisha yetu. Kumbe daima tuwe watu wa imani, na daima katika shida zetu, katika matatizo yetu, ebu tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kitu kingine pia ambacho ninaweza nikakisema pia ni kama tunavyosoma kwenye Injili ya Marko sura ya 9 mstari wa 23, imeandikwa kwamba yote yawezekana kwa yeye aaminiye. Kwa kama unaamini, Yesu atakutendea muujiza. Lakini tunasoma pia kama tulivyokwisha kusema na utakaposoma, ni kwamba hawa mitume Petro na wale wenzake Simoni na Yakobo ambao walikuwa wanavua samaki hawakukata tamaa. Petro tunaambiwa alipoambiwa na Yesu kwamba tuweka mpaka kilindini, hakusema kwamba haiwezekani. Kumbe katika maisha usikate tamaa. Katika maisha kuna kujaribu tena. Katika maisha kuna mafanikio. Na pengine ndugu zangu, na ndivyo ilivyo, wakati mwingine tunaweza tukapata shida, tukapata vikwazo, tukapata magumu, lakini pengine Mwenyezi Mungu anatuandaa kwa kitu kikubwa zaidi. Na ndio maana hata katika maandiko matakatifu yameandikwa kwamba hata shaba au mfano chukulia kama dhahabu, ili kuwa safi inapitishwa kwenye tanura moto joto kubwa sana. Ule uchafu, vitu ambavyo si dhahabu vinatoka na unapata dhahabu safi. Kuna sisi pengine tunapopata changamoto, Mungu anataka kutufanya tuwe safi. Kwa hiyo daima tusikate tamaa, tuwe na kujaribu mara ya pili. Kuna mchina mmoja anaitwa Jack Ma, mfanyabiashara mkubwa sana kwenye mitandao na shughuli nyingine anazifanya, ndiye mtajiwa wa kwanza katika Asia. Anasema kwamba alishashindwa mambo mengi mwanzoni, lakini hakukata tamaa, akieleza ni mambo mengi ambayo pengine muda hautanitosha, lakini anafundisha, anasema kwamba sikukata tamaa, niendelea kujaribu. Na maisha yana sura mbili, sura moja kwenye shida na pengine katika mafanikio. Sasa hivi lakini ni mtu wa kwanza kwa utajiri katika China. Hiyo ni katika biashara alikuwa anaeleza. Kwa ndugu zangu, daima hata kama ni mwanafunzi umaliza kidato cha 4 sio umepata divisioni 0, sio kwamba ni mwisho wa maisha. Labda Mungu amekutayarishia kwamba wewe maisha yako yatakuwa katika kufanya kitu kingine na sio katika elimu. Au labda unapata shida katika ndoa yako, unasema labda mume wangu labda niachane naye au mke wangu tuachane. Lakini hata Hosea, nabii Hosea alipata mwanamke ambaye kimsingi hakuwa mwaminifu katika ndoa, lakini baadaye Mungu alimtumia yeye kuwa nabii. Kwa hiyo tujitahidi tusiwe watu wa kukata tamaa. Alafu ndugu zangu, mafanikio ya kweli lazima yaandamane na Mwenyezi Mungu. Lazima yaandamane na Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana hata wakina Petro walifaulu katika shughuli yao hiyo, kutokana na kwamba walijiweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tumalizie na somo la pili kutoka katika waraka wa kwanza mtume Paulo sura ya 15 mstari wa 11, kama nilivyosema Petro ni mtume Paulo anasema kwamba nimefanya kazi ya kuwahubiria ninyi wa Korinto na mliyapokea hayo maneno yangu. Lakini mstari ya mwisho anasema kwamba mimi wala sistahili kuitwa mtume, na ni mdogo sana katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume kwa sababu niliudhi kanisa la Mungu. Unajua Paulo kabla ya kuongoka alikuwa anawaua na kuwatesa na kuwafunga wale watu waliokuwa na ni wafuasi wa Kristo, kwa sababu yeye alikuwa anaishi dini ya Kiyahudi. Ila Mungu alipomtokea, Yesu alipomtokea, basi akaanza maisha mapya na akafanya kazi kubwa sana, zaidi ya vitabu vya Agano Jipya, nusu zaidi ya vitabu vya Agano Jipya ni maandiko ya mtakatifu Paulo. Lakini Paulo anasema hivi, sistahili kuitwa mtume kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu. Sasa maneno haya sasa ya mwisho anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Ni kwa neema ya Mungu tunastahilishwa na Mwenyezi Mungu. Isingelikuwa neema ya Mungu, Paulo asingeweza kufanya shughuli hiyo. Kwanza angeweza kutupata pembeni kwa sababu alikuwa analiudhi kanisa. Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizizi sana kufanya kazi kupita watu wote. Ile neema ya Mungu ilifanya afanye kazi kupita pengine hata mitume wale walioishi na Yesu, kwa sababu Paulo mwenyewe hakuishi na Yesu. Na anasema wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, kama tulivyotuhubirivyo, na ndivyo nilivyoamini. Kwa naona Paulo hakustahili kwa macho ya kibinadamu, lakini alistahilishwa na Mwenyezi Mungu. Nabii Isaya hakustahili kwa macho ya kibinadamu, alistahilishwa na Mwenyezi Mungu. Hata mitume Petro na Paulo pengine kwa viwango vya kibinadamu hawakustahili, lakini Mungu anawafanya wawe mitume wake. Umebatizwa, narudia tena, na unatumwa. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya kubatizwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utume kila mmoja anaofanya kazi anayoifanya, na tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutubidisha, tuongezee imani, tusikate tamaa. Lakini kwa namna ya pekee tuwaombee wale wanaofanya kazi maalum ya utume kabisa moja kwa moja, mapadre wetu, watawa wetu, maskofu wetu, tuwaombee sana na Baba Mtakatifu, lakini na viongozi wote kwa ujumla, waamini wote katika kanisa la Mungu, ili tushikamane na kazi ya Mungu iendelee. Nikutakie maisha mema katika Bwana, na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.